Aliyekuwa mchezaji wa Yanga Stephane Aziz Ki amewaga mashabiki wa Yanga na klabu ya Yanga kwa ujumla. Ameandika ujumbe huu hapa: yeyote aliyesema goodbyes ni chungu, ana uhakika alijua anachokizungumzia. Moyo wangu ni mzito ninaposhiriki na habari rasmi ya kuondoka kwangu kutoka kwa klabu ya moyo wangu, Yanga SC. Hii ni zaidi ya kuondoka tu klabu. Nasema kwaheri nyumbani, kwa familia na kwa sura ambayo iliunda mtu na mchezaji mimi leo. Yanga ilinipa kusudi, Yanga ilinipa nyumba ya pili, na Yanga hata walinipa mke mzuri. Niliwasili nikiwa na ndoto, lakini naondoka nikiwa na kumbukumbu za maisha yote. Pamoja tulipata ukuu, kutoka kwa kuinua Nyara hadi kushinda Afrika. Kuandika upya historia ya klabu na kumfanya kila shabiki kujivunia kuvaa kijani na manjano. Tulisimama wima wakati wa viwango vya juu, na tulisimama pamoja wakati wa mivukuto. Lakini kupitia hayo yote, jambo moja halikubadilika kamwe: roho yetu. Daima mbele, nyuma mwiko. Sio taarifa tu, hizi ni maneno ambayo yalitubeba, yalituimarisha na yakatukumbusha kwamba sisi ni wapiganaji. Tulijengwa kwa ukuu. Mimi ninabeba roho hiyo popote napoenda. Mazoea ya ushindi, ya kutoacha kamwe, ya kuendelea mbele kila wakati, sasa ni sehemu yangu milele. Kwa Mr. GSM, nguzo yetu mpendwa, kwa kaka yangu Anthony Mavunde, asante kwa kila kitu. Kwa mwandishi Hersi, rais wetu wa kiongozi asiyechoka, kwa kocha wangu, wafanyakazi wote wa Yanga, ndugu zangu uwanjani, wachezaji, na zaidi ya yote kwa mashabiki wa ajabu, asante sana. Asanteni sana kwa upendo na mabadiliko yenu guys. Ulinifurahisha, uliniamini na ulinifanya nihisi kama mmoja wako mwenyewe. Sitasahau kama nyimbo, sherehe, bahari ya mashabiki kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na kila uwanja mwingine tuliocheza. Na wabeba nyote mioyoni mwangu. Hii sio mwisho, ni mwanzo tu. Yanga daima watakuwa sehemu yangu, sehemu ya hadithi yangu, sehemu ya roho yangu, hadi tutakapokutana tena. Daima mbele, nyuma mwiko. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Aziz Ki akiwaga wana Yanga wote. Mimi Joel Palanjo nimtakie Stephane Aziz Ki kila la heri aendako.